Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language. Na video hii ya leo tutakwenda kuangalia jinsi gani ambavyo utaweza kupitisha listi kama ni argument katika function. Tuliweza kuona function zetu ambazo tunakuwa tunatengeneza, tuna uwezo wa kupitisha argument ambapo kule tuliweza kutumia variable. Lakini leo katika mfano huu mdogo nitakwenda kuonyesha jinsi ambavyo listi unaweza kuipitisha katika function yako na kuweza kufanya nayo kazi ndani ya function yako. So moja kwa moja acha tutengeneze faili ambayo tutakwenda kuitumia katika video hii ya leo, na faili hii tuiite total_function. Tutakwenda kutengeneza function ndogo tu ambayo itakwenda kuchukua listi, itaipitisha na kuweza kutafutia total ya hizo value ama element zilizomo katika listi ambayo tutaipitisha. So faili yetu hapa, na moja kwa moja tuanze na programu yetu kwa kuanza kwa kudefine main function yetu. So define main. So ndani ya function ya main tutakwenda kutengeneza listi yetu ya numbers ambayo itakusanya namba 2, 4, 6, 8, 10. Okay, simple kama hivi. Na baada ya hapo wacha tuweze kuweka message ya kuweza kucall ndani yake, na baada ya hapo wacha tuweze kuprint jumbe ambayo ndani yake tutaweza kuicall total, ambayo hiyo total tutapitisha argument ya hii listi, na baada ya hapo itakwenda itajumlishwa value zote zilizomo katika hii list yetu ya numbers na ita return ile total, na hapa ita display hiyo total. So print, tutaweza kuona mfano baada ya kuweza kumaliza kutengeneza hapa jinsi ambavyo nafanya kazi. So the total is, then hapa call function, na function hii bado hatujaitengeneza lakini tutaenda kuitengeneza hapo chini. So get underscore total, jina la function yetu ambayo tutakwenda kuitengeneza muda so mrefu hapa, numbers. Okay, so main function yetu itakuwa na vitu hivi viwili tu. Tupo na list yetu na baadaye tumeweka print function yetu ndani yake, tukaweka the total is, kisha tukaicall function, na hapa katika function yetu tukapitisha argument ambayo ni list yetu hapa numbers. So nadhani unaona jinsi gani ambavyo unaweza ukapitisha listi as an argument katika function yako. So wacha tuweze kutengeneza function yetu ya get underscore total. So define function ya get underscore total. Hapa tunatengeneza function yetu, tuweke parameter yetu, let's say tuiite value underscore list. Okay, tumeshajifunza kuhusiana na function, so nategemea hakuna kitu kigeni hapa ambacho nakifanya. Okay, total sawa na 0. Hapa sasa ndani ya function hii tunaenda kufanya hiyo operation yetu ya kuweza kuchukua value zote zinazopatikana katika list ambazo zitapitishwa katika hii function yetu na kuweza kuzijumlisha, na tumejifunza jinsi ya kupata total ya value katika list yetu muda so mrefu katika video zilizopita. So nadhani pia hakuna kitu kigeni hapa kwa wale ambao wanafuatilia tutorial kuanzia mwanzo hadi hapa tumefikia. So wacha tuweke loop yetu ya 4 na tuweze sasa kutengeneza loop ambayo itakwenda kutafuta hiyo total kwa kuchukua value moja moja na kuijumlisha. Okay, value underscore list, then humu ndani total accumulator yetu plus sawa na then function yetu itakwenda return hii ya get total, kwa sababu tunahitaji kurudisha hiyo total huku ambapo itaitwa hii function ya get underscore total, ama ambapo imeitwa huku katika main function yetu. So hapa wacha tuweze ku return total, simple kama hivi. Imeisha programu yetu, wacha tuicall main function main
Okay, tayari tumemaliza. Labda nikupitishe katika hii program ambayo tumeitengeneza. Tupo na function mbili. Tuko na function ya main na tupo na function ya get_total. Katika function ya main imekusanya list, lakini pia imekusanya na print function ambayo inatoa ujumbe the total is, na kisha hapa kuna function hii ya get_total imeweza kuitwa na ikaweza kupitishwa argument ambayo ni list yetu hii. So kama ni hivyo, manake itakuja kuitafuta hiyo function ambayo imeitwa ambayo ni hii get_total, na hapa kuna parameter value_list ambayo itaenda kuchukua hii argument iliyopitishwa na kuingiza humu ndani. So humu ndani tume declare total accumulator ili kwenda kushikilia hizi value ambazo zimo humu na kujumlishwa hadi kuweza kupatikana jawabu la mwisho. So tukatengeneza na loop num in a value_list. Kumbuka hii value_list ni hii parameter yetu hapa, ambayo argument yake ni huku numbers ambao ni list yetu. So list imepitishwa moja kwa moja katika function yetu hapa na imekwenda kutumika hapa. So hapa itaweza kujumlishwa value zote zilizomo ama elementi zetu katika listi na kupatikana total, na ndio ambayo itakuwa returned hiyo total value, na ndio ambayo ita display hapa. Baada ya function yetu kuitwa, tunapata jawabu ambalo linatokana na return statement. So wacha tuweze kurun hii program na tuweze kuona tutapata jibu gani hapa baada ya kujumlishwa list yetu kama hivi ambavyo umeona. So run. Okay, umeona the total is 30. Kwa hiyo tayari tumeweza kupitisha list as an argument katika function yetu na kuweza kuifanyia kazi ndani yake kwa kuweza kutafuta total ya value zote zilizomo katika hiyo listi. Jaribu kufanya mazoezi huko, kitu kidogo tu hiki ambacho nimehitaji kuweza kufahamisha uweze kuelewa kuwa kuna uwezekano na ndivyo ilivyo. Listi zimekuwa zikipitishwa as an argument na kuweza kufanya kazi na kutumika ndani ya function fulani. Na tunafahamu umuhimu wa function. Muda mwingine unapokuwa na program ambayo ni kubwa, itakubidi uweze kuivunja katika function mbalimbali ambazo zitakuwa zinafanya kazi maalum. Okay, na hiyo itakurahisishia wewe hata katika issue nzima za kurudia kodi inaweza ikaepukika, kwa sababu tayari utakuwa na function ambayo inafanya kitu fulani. Hata ikihitajika sehemu nyingine unaweza kuicall tu na kuweza kuitumia. Tulijifunza huko nyuma katika kipengele cha function, nadhani sote tunaelewa hadi kuweza kufika hapa. Sina la ziada leo katika video hii. Ningeomba like video zetu ambazo tumekuwa tukiupload mara kwa mara katika channel yetu, na vile vile hakikisha umesubscribe channel yetu ya YouTube. Kama bado, hakikisha umefanya hivyo, kwa sababu ndio kwanza tumeanza safari yetu ya kujifunza vitu mbalimbali. Kwa hiyo tuna mambo mengi sana ya kuweza kujifunza, na ili usiweze kupitwa na kukosa, basi ni vizuri kwa subscribe na kugonga alama ya kengele ili kuweza kupata notification ninapo-upload tu video mpya katika channel yangu ya YouTube. Asante sana, mimi na wewe tukutane katika video ambayo itafuata. Tutakuja kujifunza kitu kingine ndani ya listi, bado tupo. Asante.